wa shule za Paradise Pre-Early Primary School Mbeya na Patrick Mission High School iliyopo jijini Dar es Salaam, ambaye pia ni mdau wa maendeleo Ndele Mwaselela, amewataka waimbaji wa nyimbo za injili na wachungaji kuweka siku za maombi mkoa wa Mbeya kuliombea taifa kwa ujumla. Ameyasema hayo alipokutana na waimbaji katika chakula cha jioni alichokiandaa ili kuwakumbusha mambo mbalimbali waimbaji hao. Mweke siku za maombi mkoa wa Mbeya. Kwa sababu kwa mlezi hapa utakoneti na wachungaji huko. Maombi mkoa wa Mbeya wakitumbuiza hao wote tukaenda pale tukaombewa. Jamani, taifa linahitaji maombi. Tusijifanye kwamba hii taifa limemaliza kila. Rais kule juu anasema tuombe. Wakuu mkoa anasema tuombe, wakuu wilaya anasema tuombe, wakuu kwenye anasema tuombe. Ni nani sasa? Nyinyi ndio mlioshika. Mimi siwezi kusema tuombe. Mimi sina kola. Mimi nitaambia peleka watoto shule. Mimi nitasema tuungane. Mmenielewa? Sasa kwenye ratiba zenu lazima siku za maombi ya mkoa wa Mbeya. Nawaambieni mkifanya haya, Mungu atawapenda, duniani watawapenda. Mwaselela amewataka waimbaji wa nyimbo za injili kupunguza umaarufu na kujenga vitu ili viwafanye wawe maarufu, kutokana na uhalisia wa waimbaji baadhi kwa maarufu hali zao kimaisha zikiwa hatiani. Je, mnafanana na mlivyo maarufu na vitu mlivyo navyo? Mmenielewa jambo sasa? Kwa mpunguze sasa, mpunguze umaarufu, mjenge kwanza vitu. Vitu vio maarufu, alafu Mwenyezi asifiwe. Amina. Mimi nianze kuzungumza. Amina. Tupunguze kuwa juu. Turudi tutengeneze. Watu waseme wamekutana na matendo ya fulani kuliko kukutana na fulani. Umeipata? Thamani ya waimbaji mkoa wa Mbeya lazima iwe ni ya viwango vya juu. Ameahidi kutoa milioni 10 kwa kuanzia katika kile alichokiandaa ili kuwapa motisha waimbaji ambao watajikita pia kuitangaza shule ya Paradise Pre and Primary School. Sasa tutafanya tamasha inaitwa Paradise Mission kwa ajili ya waimbaji wa injili wa Mbeya, lakini dau niliyotoa ambao tayari nimeshaliandaa ni milioni 10. Nje na nataka nianze mimi nione kama taasisi zingine hazitawapenda. Amen. Tumeelewana? Kwa hiyo maana yake ninataka samani ya waimbaji wa mkoa wa Mbeya iwe juu. Wangapi wako tayari? Kwa hiyo mtachakata wimbo wenu. Mtakuja kupiga picha pale liko vizuri. Pigeni mnavyoweza. Imbeni mnavyoweza. Mimi huo wimbo faida yake ni moja, nitaupeleka redio, nitaupeleka kwenye TV. Mtaonekana. Itaonekana sawa waimbaji wa mkoa wa Mbeya. Mimi nitafaidika, nyinyi mtaifaidika zaidi. Kwa hapo ambapo nilikuwa nasema ni tutafute wapi. Labda tuanzie hapo tuone mnabishana wapi. Sawa? Charles Mwakipesile ambaye ni mkongwe katika tasnia ya habari pia amekuwa karibu na waimbaji wa nyimbo za injili akatoa ushauri huo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa hiyo mimi niseme yale maombi yetu yaliyokuwepo muda mrefu. Amen. Ya tuwapate wapi wadhamini. Sasa kina Mwaselela wamepatikana. Kazi yenu sasa ni kuwaombea. Amen. Lakini la pili, wako miongoni mwenu mnaanza sasa kupanga mipango ya kushuti mikanda. Namna na yeye ya kumlipa pamoja kwamba watu sasa hivi ya location wanalipa, lakini mimi nimekuwa askofu au rafiki yangu. Wasilipa location pale kwa pawe pao hawa jamaa. Wawage wana rekodi tu. Tumaini Mbembelani mwenyekiti wa waimbaji mkoa wa Mbeya hapa nilizia namna ambavyo wamebarikiwa na kwa kukumbukwa. Jenzi, tunashukuru sana. Yaani kama kuna mambo tumewahi kufanyia waimbaji makubwa ni pamoja na hili ambalo umetuahidi leo. Na kwa kuwa tunaamini, mimi hiki sichukulii tu kama ni kikao, hii naichukulia ni ibada.
Haya mambo mkurugenzi ameahidi kwenye ibada. Mungu yuko hapa, malaika wako hapa, Yesu mwenye yuko hapa. Kwa tunaamini kile ambacho ametuambia na tukianzia toka tulikoanza, Mungu amehusika kwa asilimia kubwa sana. Tumekutanaga pengine na wengine kwenye matamasha yetu, kwa mtu anaweza akakwahidi, nitakupa milioni 10, milioni 5, mwisho wa siku anapotea. Lakini sio kwa mdau wa maendeleo ndugu yetu Ndele Mwaselela. Baadhi ya waimbaji wa nyimbo za injili Mbeya walikuwa na haya ya kuzungumza. Richard Joseph Mwaprisi, kiongozi wa maendeleo ya waimbaji wa nyimbo za asili Mbeya. Mtumishi wa Mungu, leo mimi nimetokea sana. Nakuja naumwa. Nilitoa taarifa hivi ndio kwenye dozi leo kwa sawa kabisa, lakini naamini Mungu amenileta kwa kusudi kamili. Jambo nililofanya leo ni kubwa sana hata kwa mawazo ya watu wengine. Lakini Mungu alikutuma, yani kabisa kabisa haujaja kwa bahati mbaya. Suma Joseph Kashirika, wengi umezoea kuniita dada Afrika. Mimi nataka nikwambie mwimbaji, sisi ni watu wa thamani sana. Tuna vitu vizuri. Na Mungu akatukutanisha na watu walio sahihi kama hivi. Iweje mtu mmoja anaweza kufanya vitu vikubwa sisi tukiwa wengi si zaidi? Kwa hiyo ili tuweze kufanya kitu kizuri, Mheshimiwa Ndele Mwaselela, uweze kukaa na sisi kwa namna gani tuweze kuweza kupandisha uchumi wetu kwanza sisi. Kwa sababu anaweza akatoa mfuko kutumisha. Sisi tunatakiwa tu support. Kwa namna gani? Kinachotutesa sasa hivi Ndele Mwaselela ni nguvu ya umaskini. Haya, ni mwanamuziki, ni producer, lakini ni music director wa kundi linaloitwa Dhabihu za Sifa, lakini ni co-owner wa studio. Nimejifunza vitu vingi kwa sababu wenzangu wote wameshaongea, sitaki niviongelee vyote, tutakuwa tunarudi kule kule. Kuna kitu kikubwa sana ambacho mimi nimetoka nacho, branding, marketing. Hiki kitu ni kitu ambacho kinasumbua sana muziki wa Tanzania, especially Mbeya. Kitu ambacho kinatushinda Mbeya, mimi nimestudy music, ni branding. Na umeizungumzia sana branding, the way mtu anaonekana, hata blending ya kazi zetu. Sifania Mwakajinga, ambaye ni mchungaji wa kanisa la Redeemed Assemblies of God, kiongoza waimbaji wa nyimbo za injili kumkabidhi mikononi mwa Mungu. Asante kutuinulia. Asante kutuinulia. Ili habari njema. Ili habari njema. Ianzie Mbeya. Ianzie na kwenda mahali pengine. Lakini mwenye kusababisha ni huyo uliyesema naye. Naye ametii. Naye ametii. Kila ambacho umesema naye amekuja kwetu. Nasi tunamleta mikononi mwa. Yeye na uzao wake. Yeye na uzao wake. Yeye na wazazi wake. Yeye na wazazi wake. Yeye na miradi yake. Yeye na miradi yake. Alionayo na ambayo ipo kwenye akili yake. Hiyo yote tunailinda. Usiku wa leo, usiku wa leo iwe salama. Iwe salama. Katika jina la Yesu. Hey Yesu. Yes. Abarikiwe Mwaselela. Abarikiwe Mwaselela. Katika jina la Yesu. Tunamuinua juu. Kumtambulisha. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Mipango alionayo, mipango alionayo, asiweko adui, asiweko adui wa kuvamia kuharibu, wa kuvamia kuharibu. Tunasimama naye, tunasimama naye kwamba mipango yake, mipango yake ikainuliwe, ikainuliwe. Shule zake zote, shule zake zote zikapate kibali, zikapate kibali. Atakayesema neno baya, atakayesema neno baya juu ya mtoto wako huyu, juu ya mtoto wako awe amekugusa wewe, awe amekugusa. Kwa kuwa Bwana, kwa kuwa Bwana amebeba dhamana hii, amebeba dhamana hii kuinua injili mbele. Kwa jina la Yesu. Amebarikiwa. Amebarikiwa. Ameenea. Ameenea. Amestawi. Amestawi. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Amen. Amen.